watu wakija pamoja na maoni tofauti na tofauti ni ya kujenga taifa. Wacha watu wakae chini, walete maoni tofauti, ODM ikuje, vyama vyote vikuje, tushiriki tukiwa watu wa moja. Hiyo sio ni ubaya wote. Maana kama walikuwa wanajaribu wakashindwa, wakatafuta marafiki, sasa wacha marafiki wakuje wasaidiane na tusonge mbele pamoja. Kuambia hizi maneno ya impeachment mostly inapatikana maneno Mount Kenya region. Ni kwa nini inapatikana Mount Kenya region? Tunasema hii ni upusi. Watu wachane na maneno mengi. Tusonge mbele kama wa Kenya. Wazee wakae na hao viongozi. Wajadiliane vizuri, waamue vile tutakaa pamoja. Sisi kama wazee tushikane pamoja wote na viongozi wetu. Tusimame imara. Kenya yako kuhusu serikali ambayo sasa imeundwa. Where there is smoke there is fire. So we want to discuss why the impeachment. If the MPs using the law can impeach the deputy president, what shall they do to the hearts of the electorate who elected the deputy president? Have they consulted? Have they conducted a public participation so that they get to know what is it that the electorate want? In Mount Kenya, we have become an area where you impeach our leaders. Kiama Kiama does not condone impeachment. Kiama Kiama is for consensus and consultation. We are sure that whoever we elected is fit to lead. From the president to the deputy president to the governors to the MPs, they won by majority. They were our votes. Those who voted and those who did not vote, the majority won. That's democracy. And therefore, we allow them time to lead for the remaining period of 3 years. And there shall be an election in 2027. We shall impeach whoever we want to impeach in 2027. Haitapeleka watoto wetu high school. Watoto wetu mwaka huu wa grade 8 hawatahiri mwaka huu, watahirishwe wakati wa kufika grade 9. Ili watoto hawa wakitahiri wasirudi kwa vijana wetu wa primary school, wakitahiliwa waende kwa high school. Tumeshaona madhara wakati vijana wakitahiri wakirudi kwa vijana wasiostahiri wasiotahiri. Kwa hivyo ningeomba chama chetu cha Kiama Kiama wakome kutahirisha mwaka huu. Watoto wote si wa Kiama Kiama. Watoto wote ni wa wazazi. Hatuna sheria ya kusimamisha mtu kutahirisha mtoto yake, lakini ni mzuri sisi kama Kiama Kiama kupea muongozo wakati wote pahali tunaona kumeharibika. President wetu ametuwekea muongozo ambao unafaa na maoni. Yeye amekaa chini na Raila, wamesikizana, ameleta watu wa Azimio, amewaingiza katika serikali. Pia sisi tuondoe tofauti, ati kusikue na mrengo wa Gachagua na mrengo ya wabunge. Tufuate nyayo zenye Ruto ametuonesha, ati anaweza kaa chini na mwanasiasa ambaye hawakuwa wanasikizana na wakasikizana. Hivyo tunaomba wazee waongoze, wakae pamoja Gachagua na viongozi wetu, tukae chini, tujadiliane, tuongoze nchi yetu tukiwa pamoja. Baduga akoro e patron witu ari Muru sub county noyo gamini atikumana chairman wa Kiambu arugamire chairman yo cia githini wa national ni twamukira muthigio kuma kuri maturanguru na muthamaki uria warikia kurathimo dada ya gaidai gamini cia Kiambu cioke na haha
mea shianana anake tuoka kurehe muthuriti ngari wa njogu muisha kamoyo wa bale ya ngura ure tuthuthuritie turi ta thuria le Muru sub county na tukona ena dai da sub county moe mudegi manegere county pamoyaga ndani na hiteo nana nyinge sereno arule uiguibano ikuyo na mumi. Leo mazani ngai wa kirinyaga